Karibu sana kwenye Stanley the Prince TV. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Leo nataka tumwangazie Jackie Wolper akiwa naye Rich Mitindo kutokea kule Tanzania. Na tunafahamu kipindi kilicho hapo nyuma kwamba Jackie Wolper alikuwa kwenye uhusiano wa kimapenzi na Harmonize na wakaweza kuachana. So Jackie Wolper ameweza kujitokeza na kusema kwamba ako na ujauzito wake Rich Mitindo, na pia ashaikuwa kwenye uhusiano na Rich Mitindo pale 2016, lakini wakapart ways na wakaweza kurudiana 2020. Na amesema kwamba wamekuwa marafiki kikipindi ambacho wakuwa pamoja, na pia wamekuwa wakifanya biashara pamoja. Pia Jackie Wolper alikuwa na haya kuongezea. Aliweza kusema hivi: wewe ndiye mwanaume uliyenipa furaha ya milele ya kunifanya jina Jackie kubadilika na kuwa mama wa fulani, sio jambo ndogo. Na pia naye Rich akaweza kusema hivi: ilikuwa ndoto yangu kuwa na familia na sasa inatimia. Kwa hili nitashukuru milele na kupenda Jackie wangu. Tunawatakia kila laheri, na kwa wale wote ambao mnafuatilia Stanley the Prince TV, tafadhali hakikisha kwamba umeweza kusubscribe ili kupata habari zaidi pindi tu zinapochipuka.